tujichunge tujichunge wakati huu mgumu na najua mimi ya kwamba kuna wengi ambao wanapitia mashida kwa sababu ya huu ugonjwa ugonjwa ambaye hatukujiletea umetoka nje lakini uko nasi na lazima kama wakenya tushirikiane tuungane pamoja ndio tuhakikishe ya kwamba tumepambana na tumeshinda vita kati ya huu ugonjwa huu ugonjwa hautashindwa na serikali peke yake na sita sita kurudia huu ugonjwa utashindwa tukishirikiana na tukiungana pamoja kama wakenya hiyo ndiyo njia pekee ndio tuweze kurudisha uchumi wetu na kwa huu muda ambao tuko na huu ugonjwa kama serikali tutaendelea kuona ni kwa njia gani tutasaidiana na wakenya wenzetu haswa wale ambao wamelemewa kabisa na tuone ni kwa njia gani tutaweza kuwasaidia katika wakati huu mgumu ambao tuko nao na ndipo juzi kati ya mikakati ambayo nilitangaza nilikisema ya kwamba ndio tuweze kusaidia haswa wafanyikazi wale wa chini kabisa tukaongeza idadi ya watu ambao hawatakuwa wakilipa kodi nimesikia ndugu hatuoli akisema tuongeze hata zaidi tutajaribu kulingana na uwezo lakini pia taifa haiwezi kujengwa bila kodi lakini tutaendelea kuona ni kwa njia gani tutaweza kusaidia tumejaribu sana ndio tuweze kupunguza bei ya chakula na mengine tukatangaza ya kwamba tumeshukisha vat kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 14 percent hiyo yote tumefanya ndio tuweze kuona ni kwa njia gani tutaweza kusaidia wananchi haswa wale wadogo wa chini na tutaendelea hii program ambayo tumeanza ya kazi mitaani tunataka vijana wetu waweze kuwa wanapata riski yao wakitusaidia kusafisha mitaa yetu kutengeneza barabara zetu na mambo mengine kama haya na mimi ningependa sana sana kwanza kushukuru bunge letu la kenya kwa vile tumesaidiana pamoja na kupitisha sheria mbalimbali ambazo zimetuwezesha kufanya yale ambaye tiyari tumefanya na tutaendelea kufanya na tutaendelea kushirikiana kwa sababu vile nilisema hapo awali kushinda ugonjwa kurudisha uchumi wetu hautachukua uhuru peke yake ama serikali peke yake itachukua sisi wote na hivi karibuni napanga kualika viongozi wa vyama mbalimbali mbali, viongozi wa wafanyikazi viongozi wa wa, wa um, employers na wote washikadao wote tuweze tukae pamoja na tuseme tukishamaliza kupambana na huu ugonjwa hii uchumi yetu tutafufua namna gani na ndiyo maisha ya mwananchi wa kawaida iweze kurudi pahali ambapo ilikuwa na hiyo itatuhitaji sisi wote na ndipo naendelea pia kusema tusitumie hii vita ya korona kama ni wakati wetu wa kupiga siasa duni unasikia huko mwingine akisema oh pesa ya korona haitumiwi vizuri ingetakiwa itumiwe namna hii jameni tusicheze na maisha ya wakenya pesa yote ambaye imetumika kupambana na hii jangwa wakati ukifika it shall be audited in broad daylight kila shilingi kila dururu ambayo imetumika wakenya waweze kujua hii pesa ilitumika kwa njia gani Nakusa idea We shall make it public. Hakuna kitu ambaita fichuwa. Lakini hisi yo wakati ya kugombanisha. Hini wakati ya kuoko maisha Jameni, tafadali, viongozi. If you have mercy on your people, this is the time for you to be supportive of the efforts that we are all undertaking to ensure that we defeat this virus. niseme pia ya kwamba lazima tuangalie mbele tujue ya kwamba korona haitakuwa na sisi maisha bado tunataka soko zetu zirudi jameni nilicheka juzi nikaona wengine wako hapo wakisema uru wafanya makosa atuma maua kwa wazungu jameni unajua hayo maua ambayo tumetuma korona itaisha hayo maua yaandika wafanyikazi maelfu na maelfu na maelfu ya wakenya and they say watu wanakumbukwa wakati wa shida tukiwa tumewatuma huko na wanaona hii imetoka kenya wakati soko itafunguliwa mtu akienda kununua maua kitu cha kwanza atafikiria Think before you start talking nonsense on this social media of yours. We must protect our economy. We must look into the future. We must look at what we are going to do when we survive. This is not the time for us to be petty. This is not the time for us as Kenyans to be cheap. This is the time for us to come together. This is the time for us to work together. this is the time to plan the future of this great land kwa hayo machache na mengi mimi nasema mungu awabariki mungu awalinde wa tukae manyumbani najua ni ngumu kwa wengi lakini hii ni nafasi yetu ya kujuana tena na, na mabibi zetu na watoto wetu tukiwa manyumbani hey, tusione always not look at the negative kuna opportunity ya kujuana sasa tena na ni mema mengi inaweza kutokana kutoka kujuana zaidi kwa hivyo mimi nasema mungu abariki wa kenya abariki nchi yetu na aendelee kutulinda wakati huu mgumu asanteni sana